Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe wa Jumapili ambao tumejifunza kwamba hali ya kiroho, kwamba hali yangu ya kiroho inahitaji nguvu ya kiti cha enzi. Baada ya kuhakiki ule ujumbe, binafsi nilipata kuhakiki kwamba hali yangu ya kiroho bado haijapata kuponywa. Nilihakiki kwa namna gani? Baada ya kuangalia kwamba vipaumbele vyangu vikoje, macho yangu yanaona nini kwa habari ya kazi ya Mungu, niliona bado nimefungwa na vitu vyangu. Pale neno linaposema nimesulubiwa pamoja na Kristo wala si mimi tena, nikahakiki kwamba mimi nipo, sio Kristo pekee kwangu. Kuna wakati mimi ninatawala kwamba hiki ni cha kwangu, napaswa kufanya hiki. Lakini kupitia youth pia nimepata neema kwamba ili hali yangu ya kiroho ipate kuponywa, ninapaswa kudumu katika maeneo manne. Ninapaswa kudumu katika ibada. Ninapaswa kudumu katika mafunzo. Nikidumu katika mafunzo, nitahakiki hali yangu, macho yangu yatafunguliwa, nini kifanyike kwa wakati huo. Napaswa pia kudumu katika maombi masaa 24. Ninapaswa kudumu katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa somo hilo naendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu nisaidie hali yangu ibadilike. Niwe kiongozi ambaye macho yake yanaona nini kifanyike kwa wakati huo. Amen. Mungu awabariki.